Mambo sasa, mambo zenu. Unaenda wapi? Usiniambie unaweza tembea na mtu kama wewe mwenye ana pesa. Excuse me. Ah, sasa. Ah, omega. Basi nilikuwa nakwambia hivyo babe, eh?
Ushaanza kuniita Victor. Haya nyabule mwenyewe ni princess kitu kingine. Sasa kama sio nani. Ni kitu babe kama una mtu mwenye nafsi. Kana vile una pesa. Anyways, ni dafani. Na nataka juice mimi. Kufanya hivi. Next week ndio nilikuwa nimekuja Dubai. Basi, sio tuleke wewe hapa ndani. Basi, nataka niko namba. Nataka niko na gani? Ni organize nini passport kwa. Hapa ni. Ebu inge mpesa basi mtumia sayi. Namba kwa 07? 16. 434. 434. 36. Saa. Eka maundu mwenye. Chengu. Nye kwa mwenye. Eka maundu mwenye. Ha? Chuzi na Dubai. Chuzi na chengu. Kwa mwenye. Imeka maundu. Eka pili. Awa. Mpesa pili. Ha? Awa. Ni ambyo mpesa pili. Awa. Ni 1221. 1221. 1221. Ya. Oh, thanks, such a daddy. Okay. Yeah. Excuse me, basi acha nikwambie ulivyo mjinga huko tumia akili yako. Sijui unakaaje. Hebu sikiza. Wewe mwanzo ndo umedanganywa. Hebu umeambiwaje mwanzo umeambiwaje? Mimi na lead sasa. Mimi mwenyewe ndo nimeweka niko mpaka na pin. Sasa nenda kumkonfisa zake zote. Acha nitumia. Oh please, utajaje labda nimekutumia pin ya boss wao. Mimi nimekonfirm mpesa yake mwenyewe. Hebu nenda ukadanganywa. Huyo ujinga wako ni wewe usikiage. Ah, wewe usiniache bana. Mimi kama umependa umependa. Angalia kila taka mali. Angalia sasa, angalia. Kwa nyumba hatuna kitu, si ndio? Rent hatujalipa bado. Kumbuka hivyo. Acha kama. Nisha konuhia. Tunaka, nishakwambia akili ndio tunaishi tu. Tutakulaje kama utatumia akili yako? Oh please. Acha kama ni akili, akili na watu hawa. Ukiangalia wenyewe na kaka wanalisho na wazazi wao. Mwanzo hata wewe. Wewe sababu hujatumia. Ngoja nikusimie yangu. Ngoja nikusimie yako ukonfirm. Nimekwambiaje? Ngoja nikusimie. Acha tukate story hivi. Nenda kuchukua simu, utaangalia. Mpesa balance. Kaya. Okay, nenda kuchukua. Poa. Haya. Kana ni mjinga anaezaje akapenda mtu kama yule, like seriously. Oh please, acha ningoje nione nyanya leo. Excuse me, angalia hapa confirmation. Girl, hakuna cha nini girl dem. Unajua nini? Hakuna nile kwamba utumia akili yako. Hapa Mombasa tunaishi. Askia tunaishaje baby girl, si unajua kama mimi nasema yule akae vizuri. Sasa mimi nikaule soma mtu ulimpenda ukajibeba ukampenda si ndio? Mume kila kitu yako umechukua pesa yote. Kwa nini umewai namba ni? Mimi mbaya babu. Mimi mbaya. Mimi mbaya babu. Pole. Nini mbaya? Niambie. Bro, vipi mbona sikuelewa hiyo jomba? Ochekesha unyuzumisha. Nini baba babu? Nikwambie. Niambie babu. Angalia mpesa pin yangu balance. Angalia. Ilikuwa ngapi? Gele moja. Sasa uko na 20. Utaenda vipi nyumbani sasa? Ah, masuala ule angalia nyuma. Chakupe mimi nimepata namba hapa, acha nimjaribu kumpigia. Nimekumia kitu. Na sijamkumia nipa namba. Ah? Ni namba namba mimi. Ngo mpigie. Halo. Halo? Ah. Niwe anipigia saa hii. Halo. Halo baby. Sauti gani?
Alo, sini yule bibi wako tunkutana pale baharini nawe. Ati bibi wako, bibi wako nani? Action. Ati bibi wako nani uyo? Ah.